Na mpenzi mtazamaji, Kisii ni mojawapo ya kaunti 47 nchini Kenya inayokuwa sana na inatambulika sana kwa mambo mengi ikiwemo kukua kwa haraka katika masuala ya kiuchumi, hii ikijumuisha kilimo na biashara, na mji wa Kisii ukiwa ndio mji mkuu wa kibiashara eneo la Gusii. Nimepata fursa ya kutembea katika kaunti ama mji wa Kisii na kuandalia taarifa ifuatayo kuhusu kaunti. Kisii ni mji upatikanao kusini mwa magharibi mwa Kenya. Ndio mji mkubwa wa kibiashara katika miinuko ya Gusii, mji ambao pia huitwa Bosongo au Getembe. Ikiwa haukujua, haya basi, hebu fahamu kuwa Kisii ndio makao makuu ya kaunti ya Kisii, na hapo awali ulikuwa makao makuu ya wilaya ya Kisii kwa ujumla, kabla wilaya hiyo kugawanywa na kuzaa wilaya ya Nyamira na wilaya ya Gucha. Hata hivyo, bado mji huu uliendelea kuzifaidi wilaya hizi na Nyanza Kusini kwa ujumla, hasa kibiashara. Kaunti ya Kisii yenye idadi ya watu 112,417 kulingana na sensa ya mwaka 2019 inapakana na kaunti za Bomet, Kisumu, Homa Bay na Kericho, na hili limeipa kaunti shughuli tele za kiuchumi, kwani idadi kubwa ya watu kutoka matabaka mbalimbali wanaishi Kisii. Kuna shughuli za viwanda katika mji huu, na vingi vya viwanda hivi vinahusiana na kilimo, kwa kuwa Kisii ipo katika eneo lililotawaliwa na ukulima wa mazao kama ndizi, papai, parachichi, fenesi, mboga zinazojumuisha mboga za kiasili na kadhalika. Ndizi ambao basi hujiita matoke, ikitambulika kama zao kuu la eneo hili la Gusii. Kadhalika, kuna uchongaji wa madini katika eneo hili, hasa madini ya soapstone katika eneo la Tabaka. Kutokana na idadi kubwa ya watu na ongezeko la mahitaji ya elimu, vyuo vingi vimeanzishwa na matawi ya Kisii. Miongoni mwa vyuo vilivyoanzishwa matawi mjini Kisii ni Chuo Kikuu cha Nairobi, Chuo Kikuu cha Masinde Muliro, Chuo Kikuu cha Egerton, Chuo Kikuu cha Moi, Chuo Kikuu cha Kenyatta na Chuo cha Utabibu cha Kitaifa ukipenda KMTC, vyuo vya kiufundi na kadhalika, bila ya kusahau shule nyingi za sekondari na za msingi sehemu mbalimbali za kaunti. Leo hii mji huu unajivunia maduka makuu kama Naivas, Quickmart, Shivling, benki kama vile benki ya Equity, benki ya Family, benki ya Cooperative na benki ya Absa, ambazo zote zimeanzisha matawi mjini Kisii, bila ya kusahau sekta ya hoteli ambayo imeendelea kukua kwa ajabu, pamoja na sekta ya afya ambayo mbali na kutegemea huduma za afya za umma, vituo mbalimbali vya afya vya kibinafsi vimejitokeza. Mimi ni mzaliwa hapa Kisii town, na hapa ndio tuko katika kazi yetu ya boda boda. Idadi kubwa ya watu wa matabaka mbalimbali pia imesababisha kukua kwa idadi ya makanisa na maeneo ya kuabudu. Licha ya kuwa wenyeji wa kaunti ya Kisii wanatambulika sana kama wafuasi wa kanisa la SDA na kanisa Katoliki, kanisa la Sitam ni mojawapo ya makanisa ya Kipentekoste ambayo yameanzishwa katika kaunti hivi majuzi ili kukuza uhuru wa kuabudu. Nimekuwa baina ya Kericho, nimekuwa Migori na hapa Kisii. Kisii kwa kuishi, niliingia mwaka 2002 mwezi wa 5 mpaka hivi sasa. Ninashukuru sana, ninafurahia Kisii na bado nafurahia kuishi pamoja na nyinyi kama wenzangu na ndugu zangu ambao tuko pamoja katika kaunti hii. Hata hivyo, mji wa Kisii ambao upo kwenye muinuko wa mlima una kiwango cha chini cha usafirishaji wa takataka na maji machafu. Kwani kituo pekee cha kusafisha maji machafu kilikuwa daraja mbili, lakini kilihamishwa nje ya mji. Mji huu wa Kisii pia unakumbwa na uhaba ardhi, huku mitaa mingi mijini ikianzishwa bila mpangilio maalum. Vyote 9-10. Kwa majina, mimi ni Rose Nyavoko Nsongo kutoka Marani. Mimi nafanya biashara ya kuuza mahindi mbichi ya Kideri. Wakazi asilia wa Kisii wanaotambulika kama Waabagusi pamoja na makundi mengine ya Kibantu wanaaminika kuwa na asili ya Zambia. Kuhama kwao yamkini kulitokana na idadi kubwa ya wakazi Zambia, uhaba wa chakula, migogoro kati yao na udongo uliopoteza rutuba yake kwa ajili ya kilimo. Wabantu walipokuwa kutoka Kongo waligawanyika katika makundi mbalimbali, na Wakisii waliishia kuishi karibu na Ziwa Victoria.
Kuna wengine waliobaki Songea ambao ni mji mkuu wa Ruvuma kusini magharibi mwa Tanzania, na sasa hujiita Wakisi ila jina kamili ni Wakisi. Wanapenda ufugaji na kilimo, hupenda kuishi maeneo ya wazi, kwani katika safari yao ya kutoka Zambia walipita Songea kiasi fulani wakabaki, na wengine walibaki mkoa wa Mara, nao waliosalia wakaishia kuwasili Kenya. Wao wanazungumza lugha ya Kisii au Ekegusi kama inavyojulikana miongoni mwa wasemaji. Hata hivyo, baadhi ya makala ya kitambo itajamii hii Kosova, lugha hii na lugha nyingine za Kibantu zinakaribiana, mfano mzuri ukiwa wa Meru na Wakuria. Katika masuala ya utamaduni, Wakisi hucheza kiungo kikubwa cha muziki kiitwacho obokano, na tohara ni mojawapo ya sherehe ambapo vijana wa Abagusi walijifunza jinsi ya kuishi na kuheshimu wakubwa zao. Ili kujifunza mengi kuhusu Gusi na Kisi, bila shaka tembea Kisi. Mie ni Dickens Luvanda, nikiripotia Dira Hope TV mjini Kisi katika kaunti ya Kisi.